jana tumekubaliana ya kwamba hapa Kisii na sehemu nyingi ya Kenya ardhi inazidi kuwa ndogo, watu wanagawana shamba, hata kupata mahali ya kuzalisha chakula inaanza kuleta shida. Si ni kweli? Na sababu hiyo tunataka kuanza mambo ya township. Hapa tutawajengea sasa manyumba katika township, ndio tusikate mashamba yetu ya kuzalisha chakula, tuweze kuishi mahali pengine na tutumie ardhi ambayo tuko nayo kuzalisha chakula, ndio tusilale njaa. Mnanielewa? Tumekubaliana, tumeweka already kandarasi, mwisho wa mwezi huu wa tatu tutafungua kandarasi ya kwanza ya manyumba 10,000 hapa Kisii County. Nyinyi mnanielewa? Najua pengine mnauliza maswali, sasa huyo hasla anatujengea manyumba na tuko na manyumba yetu kwa sababu gani? Mnanielewa? Mimi nasema hivi, badala ya wewe kukatia mtoto wako shamba huko, una reduce, anajenga nyumba, anaweka sijui nini, mahali ya kuzalisha chakula inakuwa ndogo. Tunataka hawa watoto wakuje waishi katika miji, tuwapangie mambo ya employment, tupange agro processing, tupange value addition, wafate ajira, ile shamba tuko naye nyumbani tutumie kuzalisha chakula. Tunaelewana jameni? Si mnajua tuko na matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya? Na dawa ya njaa ni kusaidia wakulima waweze kuzalisha chakula kwa kupunguza ile ardhi inatumika kwa mambo ya settlement, tuweke townships ndio tuzalisha chakula ya kutosha, tusaidie wakulima na mbegu na mbolea wazalisha chakula, chakula iwe kingi, tupunguze njaa, tupeleke taifa letu mbele.